nidanganye, natoka na ambare. Ama pia nidanganye, sarakabu ni mumama wangu. Ama pia nidanganye, kuna matime na matime na mtamani chimano. Pia nichachishi, kuna kolabo imeiva vini flavor sauti soul. Najeta kuwaje, nikichiti na beti chalo. Ama pingine niseme, nina vita na mzee jalangu. Ama pia nidanganye, kuna matime na matime na mtaka Diana B. Na italeta noma, yule kijana wa mbaba na pigana na bahati. Ila naogopa, kufanya hizo kiki na mini sitambe. Hivi naogopa, kufanya hizo kiki na Andrew Kibe atasemaje. Atasemaje aje, aje, aje. Hata Kioko atasemaje aje.